Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamachia. Kama kawaida ninawapenda sana. Thank you for tuning into my channel. Kama ni mgeni katika channel yangu, make sure me subscribe or me like video. You can also share my videos. And guys, I'm on my way going to a certain children's home. Tunaenda children's home inaitwa Promise Giving Children's Home. So today tumesema ni vizuri kwa ile kidogo yenye ambao tunapata pia turudishie wale wenye ambao wako na mahitaji. Nimefikiri si mbaya, in fact si poa, maybe unapata unakunywa yote, unasherekea, unapiga masherehe, but kuna huko watu wengine ambao wanahitaji usaidizi kidogo na hujawafikiria. So mimi kwangu leo nimesema mimi na familia yangu at least turudishe mkono kwa watoto. Sorry, wewe mtoto kutoka shule. Mtu anaweza weka mtu majaribu. Guy. Okay. Nimetense kidogo guys, by the way nimetense kidogo, mtoto ametoka shule. Yaani wako wengi kwa barabara, taangali kwenye anaenda. Ni kukimbia tu. Okay. Nipo nawaambia kana kwamba ninaenda children's home. Venye mnaniona hivi. Niko tu, atuko wengi, tuko tu na msichana wangu. Ndio tunaenda pale Promise Children's Home, iko upande wa mmoja ukitoka hapo Greenspan Mall. Kuulizia Samuel utakuwa naipata. So tunaenda kutembelea watoto. Ya tushe ile kidogo yenye tuko nayo. Kama ni aje guys. Tumeona sio poa tukulange tu peke yetu, ile tu kidogo. Sio lazima tupeleke ile kitu kubwa, hiyo kitu kubwa tutaitoa wapi? Tunapeleka tu ile kidogo yenye tumepata. Pia tushare na wao. Tushare tu na watu ukipeleka tu. Hata mimi sijapeleka vitu mingi. Nimechukua tu vitu kidogo kidogo, maybe bandre ya unga, kama warundo kama tatu hivi. Unachukua tu cabbage, unachukua tu sabuni, kitu kidogo. Hiyo kidogo kwa watisi wanafurahia, wanaona atisti kuna watu wenye ambao wanafanya nini? Wanatujali. Kuna wanaona atisti hawako peke yao. Juu hao watoto wakiwa mali pale, msione kana kwamba hawahitaji usaidizi wenu. Wanahitaji usaidizi wenu. Mko huku mnatumia watu pesa, wenye hata hawezi wakakumbuka hata watoto kama hao. Mtu anakuomba tu pesa na mpato amemtumia hata 100,000 at the end of the day, hata haikukumbuka. Lakini watoto kama hao kisha nao ile kidogo yenye ambao umepata. Ukisha tu nao, bataomba Mungu, utapata, utakosa. Na mkumbuke mkono utoao ndio mkono ubarikiwa. Wawezi niambia ati unapata, sema unapata mshahara yako, hata kama unatoa tu kidogo tu, si atotoa ile mingi. Ukipata tu ile kidogo nyo mepata, wakumbuke pia, hata kama ni mtia sabuni tu moja, watakuwa mefanya kitu ya maana sana. Juu, wako pale, wanangoja ile kidogo yenye tuko nacho tuweze kusaidiana na wao, but maybe wanapata hata hiyo mingi, wanaingia kwa klabu, wanakunywa, wanapiga masherehe, but wezi wakumbuka. In fact sio poa. Mimi ningewaambia tu ukipata tu kitu kidogo, make sure muwakumbuke, manze muwakumbuke, juu pia hao wanawahitaji. Na mimi ninajua hata ili hao watoto juu hamtakosana na wao, wanaweza kuwa na nini, unaspendi kwa mabeste, kwa wenye hata maybe watakukumbuka, wanakupenda tu jua ile kitu yako yenye ambao uko nacho. Na watakukumbuka wakati ambapo uko na shida, hata ukiwapigia simu watakukumbuka. So mimi huwa nina prefer si mali kama hapo, ninaenda tu na ile yangu yenye niko nayo kidogo, ninawapatia. So nikiwapatia tu hiyo kidogo, mimi nasikianga niko blessed tu na hiyo, na nasikia niko na amani kuliko tu nimpate tu rafiki, twende tupige masherehe. At the end of the day atabaki tu labda akiongea hata mengi kunihusu, oh, anajifanya, anajionyesha. Unaona vitu kama hizo. So mimi nikishare na watoto kama hao, sionai kama ninaenda loss. Mimi siendangi loss by the way. Ninaonanga kama mimi niko comfortable juu hawajani force ni kupenda kwangu. Yeah, at least naona tu niende tu nikae tu pale nao tu kae pamoja, sherekee pamoja. Kama ni kitu ya kula tukule pamoja. Tujue wanahitaji nini tena. Tupige tu story. Pia wanahitaji kampeni yetu, si ndio watu wangu? Kama watoto pia wanahitaji kampeni yetu. Wanahitaji kampeni yetu sana. Wakikaa pale wasiboeke. Na wenye mnafanya hivyo, by the way mnafanya mzuri. Kama unajua chai jitolea ukaenda mali kama hapo, unafanya vizuri sana. Barabara iko na watoto wengi by the way, wametoto. Ni masaa watoto kutoka shule.
watoto wako wengi barabarani saa hii. Nikuwa careful kwa barabara juu wako wengi. Alafu saizi ndogo ndogo. Wale watoto saizi ndogo ndogo nao ni wengi na mnazaa sana wa Kenya. Wa Kenya wewe upande wa kuzaa nayo. Hamjabaki nyuma. Hey, wazoa amefanya kazi mzee. Hey. Nakwambia sasa inaangalia hapa kwa barabara penye watoto tumejaa. Nakwambia wa wazee hawajalala, yani wanafanya ile kazi yao. Mimi na mama na pia nimejituma, nimeamua tu kupatia kabisa. Hey, lakini watoto ni baraka by the way. Watoto ni baraka, Watoto ni baraka. Na hii mvua venye imenyesha kwanza hii mwezi wa umenyesha last month. Hey. Sasa inajua mwezi wa saba. Huko napata mtu anatupa mate huko na nyuma paka una... Mwezi wa saba, si ndio? Najua mwezi wa saba, najua baada kulikuwa na mvua na hiyo baridi. Amekuwa mnatoka kwa nyumba. Na najua wasipotoka kwa nyumba waende kazi. Si mnajua matokeo. Mwenye kuweka security shida yake. Mimi nastulilia hapa, si ndio? Na wenye mko na security mlijipanga mapema. Yeah. So guys, by the way, niko mbali hata ndio naelekea place inaitwa Donium. Ndio naelekea place inaitwa Donium. Tunaenda kusalimia watoto, nikifika pale nitakuwa nawachukulia ka video nikiwa na watoto. Tufurahie pamoja. Yeah, in case maybe uko na kitu, hata kama ni manguo uko nazo hazina kazi. Eh? Hizo manguo usitupe, kusanya tu, kuna mtu anahitaji hizo manguo. In fact kuna mtu anahitaji hizo manguo. Hawa watoto wanahitaji hizo mavazi. So maybe uko na manguo huko, nitafute tu nipatie tu tuwapelekee kwao. Kwa hiyo nguo yenyewe naona kama imewacha mtoto wako. Kuna mtoto pale maybe ana hiyo nguo, anahitaji hizo manguo. So kama unajua uko na manguo na uko within Nairobi, niambie tujue penye hizo manguo tutazichukua. Tuwapelekee pia wafurahie. Na baada tokea kwa baia mpya, wewe babaie mimi nipatie tumbo, mimi nitapeleka by the way. Mimi nitapeleka. Huyu mwenye mnaona huko nyuma anatokelezea mweusi. Anatokelezea tu kwa sofanye tu hata kama nikahai basi tu. Wendi. Tasalimia watu tu hata kama nikamkono ndio umetokelezea tu. Hai. Nakwambia ngoje huko nyuma kuna kabisa si mweusi hivyo. Basi ogope waone. Na wendi ni mweusi aje. We. Si mweusi hivyo by the way ni venye. Kuna kagiza, alafu mnajua mimi ni ka brown skin. Sasa siwezi compare na yeye, lakini nikiwa kwa nyuma ako tu sawa. Tuko tu na yeye. Na vitu zenye tumebeba tutaonyesha sasa hivi, zenye tumebeba maybe tukifika tukichapokelewa. Ya mtakuwa mnaona, si ndio watu wetu? So tunawapenda sana. Asanteni kwa kusupport, ku like video zetu, kusubscribe. Na wenye ambao mna share video zetu tunafurahia sana. Asanteni sana. But nimesema kama uko na kitu chenye ambapo naona unahitaji kushare na hawa watoto, ni vizuri nitafute, angalia hapo kwa channel yangu kuna namba yangu. Nitafute nipigie simu niambie vile tutapatana. Tuwe tuwatembelee, tuwapelekee, watafurahia sana. In fact wataenjoy sana na utabarikiwa sana. Na mkumbuke mkono utoao ndio ubarikiwa. So najua mwisho wa mwezi chenye utapata, hata kama ni kidogo aje, wakumbuke. Wapitia, sio lazima tupite hiyo children's home. Children's home ziko mob. In fact ziko mob, sio lazima tamio nipatie. But yenye iko karibu na wewe, jaribu fika pale. Rudisha tu chenye ambacho unaona kimefurahisha kutoka kwa roho yako. Usiwe kutoka kwa roho yako, piana chenye unasikia unafiri kufanya nini, kuwapatia. Na mkumbuka hapo machubenzona wanapata, kuna madada zetu wako Saudi wamewacha watoto pale. Kuna wengine wamewacha watoto pale juu maybe hawapata place ya kuwacha. Yeah, mnasalimia artisti, mnasimama nao ama si ndio? Kuna wengine wako Saudi wamewacha watoto hapo. So mkumbuke na mbaombee sana watoto. Wengine wanajoin mashure. Kama last time nikienda, kuna wenye walikuwa wamejoin secondary school, walikuwa hawana masanduku. Tulijaribu kwenye tunaweza ile kidogo tu. Unapeleka tu ile kidogo, hata kama ni sanduku moja mbili, itasaidia. Huyo mtoto atakuwa amepata hiyo
sanduku na najoin nini shule. So ukipata mti ya sabuni, upate dawa ya meno, upate hata kama ni kiatu, sio iko sawa mtu wangu. Eh, hiyo iko sawa na mtutabarikiwa sana. So guys, hiyo tu ndio nilikuwa nataka kuambia, mjipange. Na mjipange msiangalie wale watoto wenu peke yenu wenye wako kwa manyumba huko nje, watoto wanaumia. Huko nje watoto wana mahitaji mingi sana. Hata kama ni sanitizers by the way, nunua tu always by the way. Leta tu peana. Peana tu hiyo kidogo, hiyo kitu yenye unaona kama ni kidogo, kwao ni kitu kubwa sana. Na watashukuru, watakuombea baraka. Na mfuko wako hautakosa kwa sababu umekuja ukawapatia. Mfuko wako in fact iweze kukosa kwa sababu ulitoa ukarudisha. Kwanza ndio utapata mingi zaidi. Na hata Biblia inatuambia Mungu anasema tumjaribu kupitia kwa kutoa, na atatufungulia milango zenye ambayo tujai, milango kubwa zenye tujai funguliwa. So wewe jaribu kwa ile kidogo nyo napata, jaribu sana uweze kushare na watu kama hao. Jaribu na wale watu wenye ambao wana mahitaji. Love your neighbor as you love yourself. So ukiwakumbuka pia Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. Hiyo kidogo hiyo yenye nakwambia yenye unadharau. Hiyo kidogo, hiyo shilingi yako 200 unasema, "Ai, mimi ningependa kusaidia lakini mapato yangu ni kidogo, ninaweza pata 200." Hiyo 200, hiyo 100 unasaidia malipa kubwa sana. Hata kama utanua 2 candles, upeleke tu pale, juu pia stima zinapoteanga. Unaweza nua 2 candles na upeleke pale by the way. Na zitafanya nini? Zitasaidia. Ndio watu wangu. Leo unaweza jitolea tu hata kama ni cabbage mbili, hata mimi nimeambia sinio vitu uzika hata hapo mingi sana. But tu hiyo yenye nimesikia tu leo nikasema hapana. Si ati niko na ile mingi, but ni kujitolea tu na kujinyima, na unasema hapana. Mimi kwangu nimekula tu hii. Wacha pia wengine wafanye nini? Wakule. So guys, like the video, subscribe na share. Tutaonana tukifika huko.